Bwana, tunafahamu kwamba klabu ya Yanga mpaka sasa imeshakwisha kukamilisha usajili wa nyota watatu kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo limefunguliwa toka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza na linatarajiwa kufungwa tarehe 31 ya mwezi wa kwanza. Tunafahamu mpaka sasa Yanga wamekamilisha usajili wa nyota wawili wa kizawa kwa maana ya Emmanuel Mwanengo pamoja na Mohamed Damaro Kamara ambaye yeye alipewa uraia. Kwa hiyo lakini pia tunafahamu maarufu Shekei raia kutoka Togo ni moja kati ya usajili ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sasa kinachosubiriwa ni hizi tetesi nyingine ambazo zimeendelea kuihusisha klabu ya Yanga na baadhi ya nyota. Sasa moja kati ya eneo ambalo Yanga wanatajwa kwamba huenda muda wowote wakalifanyia maboresho na huenda muda wowote nyota huyo akatangazwa ni eneo la ushambuliaji, ambalo tetesi zinazungumza kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuachana na Andy Boyeli ambaye walimtoa ndani ya klabu ya Shekune United ya kule Afrika Kusini kwa mkopo. Sasa tetesi zinaeleza kwamba tayari Yanga wameshakwisha kumalizana na Andy Boyeli. Kwa hiyo kwenye lile eneo la ushambuliaji mpaka sasa kuna Prince Dube pamoja na Clement Mzize ambaye yuko mbioni kurejea mara baada ya kuwa na majeruhi ambayo yalimweka nje. Sasa taarifa inazungumza kwamba klabu ya Yanga imetuma ofa rasmi ya euro 250,000 ambayo ni takribani shilingi milioni 721 za Kitanzania kwenda kwa klabu ya Radomiak Radom ya nchini Poland kwa lengo la kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Angola, na si mwingine ni Laurindo Delison Maria Aurelio maarufu kama Dep. Bana, tayari uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano binafsi na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 kuhusu mshahara na ada ya sign, yani kwa maana ya sign on fee, huku kwa sasa jitihada zikielekezwa katika kukamilisha makubaliano rasmi kati ya klabu na klabu. Bwana, Depo alijiunga na klabu ya Radomiak Radom mwaka 2025 kwa mkataba miaka 3 akitokea Gil Vicente ya nchini Ureno, na mpaka sasa amefanikiwa kufunga bao moja na kutoa pasi moja ya bao kwa maana ya assist katika michezo 10 aliyocheza. Rekodi zake za kucheza soka la ushindani barani Ulaya zimewafanya Yanga kuweka nguvu kubwa kumnasa mshambuliaji huyo ili kuongeza makali katika safu ya ushambuliaji. Bwana, uongozi wa Yanga unaonekana kudhamiria kumpata mchezaji huyu kabla ya dirisha la usajili kufungwa ili kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya mashindano yanayokuja, huku makubaliano na mchezaji akiwa tayari mfukoni. Macho ya mashabiki wa Jangwani sasa yapo Poland kusubiri mwanga wa kijani kutoka kwa Radomiak Radom ili Depo aanze safari ya kuelekea nchini Tanzania. Kwa hiyo bana, taarifa ni hiyo kwamba muda wote huenda klabu ya Yanga ikakamilisha usajili wa nyota Depo, na unaambiwa klabu ya RSK Domiak imepokea kiasi cha pesa cha shilingi milioni 619 kutoka Yanga ili kupata saini ya mshambuliaji Aurelio Dep mwenye umri wa miaka 25 katika dirisha hili dogo la usajili. Bwana, taarifa za awali ni kuwa RSK Domiak wamekubali kumwachia Aurelio Dep na wanamalizia mambo ya kimkataba. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote kabla dirisha lijafungwa, huenda tukashuhudia Dep akitua ndani ya klabu ya Yanga. Na nikukumbushe tu kwamba pengine watu wanaweza kuwa wanajiuliza Dep ni nani. Bwana, huyu Dep ni raia kutoka Angola, na kama ambavyo tunafahamu kwamba kocha wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves ni kocha ambaye ameifundisha timu ya taifa ya Angola, na Dep ni mmoja kati ya wachezaji ambao Pedro alikuwa akiwatumia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tetesi hii ya kuhitajika kwa Dep ni pendekezo la kocha mwenyewe, kwa sababu anamfahamu, amemtumia kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba Dep anakuja kwa maelekezo ya kocha Pedro Gonçalves, na tetesi pia zimekuwa zikieleza hivyo kwamba Dep anakuja ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu ya maelekezo ama mapendekezo ya kocha mwenyewe Pedro Gonçalves. Lakini wakati huo pia kulikuwa kuna tetesi ambazo zinamzungumza Jason Dala ambaye yeye pia ni raia kutoka Angola, naye amepita kwenye mikono ya Pedro Gonçalves. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kocha wa klabu ya Yanga anamhitaji mshambuliaji ambaye anajua namna ya kumtumia, kama ambavyo amemtumia kwenye timu ya taifa ya Angola na akampa pengine matokeo chanya. Anaamini akija kwenye klabu yake anaweza akampa matokeo chanya. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo matetesi ambayo ipo juu ya usajili wa Dep
pamoja na Jason Dala ambao wameendelea kuhusishwa ndani ya klabu ya Yanga. Na moja kati ya tetesi ambayo imeshika hatamu ni tetesi ya Dep kutua ndani ya klabu ya Yanga. Jason Dala imekuja mara baada ya Dep. Kwa hiyo huenda lolote likatokea, lakini asilimia kubwa sana Dep anapewa nafasi ya kuweza kutua ndani ya klabu ya Yanga. Na nimemsikia pia msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akisema kuanzia Jumatatu, maana yake iliyoanza wiki hii, wakiwa kwenye michuano ya Mapinduzi, huenda nyota mmoja wa kimataifa akatua. Kwa hiyo nao wanasema kwa Yanga wanasema kwamba wameshakwisha kumaliza usajili. Kinachosubiriwa ni wachezaji kuanza kutambulishwa. Ni Dep. Kuna tetesi ya Alan Okello kuzungumzwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga, moja kati ya tetesi ambayo nayo pia imezungumzwa sana, lakini kwa sasa imepoa. Na tetesi zinaeleza ama taarifa zinaeleza kwamba tayari Alan Okello ameshakwisha kutua Uganda na anaendelea na program kwenye klabu yake ya Vipers, na tetesi zinaeleza kwamba ni kama Yanga ameshindwana na Vipers kwenye swala zima la dau. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa sasa nguvu kubwa Yanga wamehamishia kwa mshambuliaji Dep. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kumuona mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya Yanga kuanzia sasa, kabla dirisha dogo la usajili halijafungwa. Lakini tukiwa ndani ya klabu ya Yanga bwana, tunafahamu kwamba Yanga wanasajili, lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao wanatakiwa kupisha nafasi hizo. Na moja kati ya taarifa ambayo ipo ama tetesi ambayo ipo ni kwamba tayari Ali Bobo Boel ameshakwisha kuondoka na ameshakwisha kuachana na klabu ya Yanga. Lakini pia kuna taarifa za Bara Musa Conte pamoja na Mohamed Dumbia kutolewa kwa mkopo kwenda ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Japo pia kuna tetesi ambazo zipo kwa Musa Bara Conte pamoja na Mohamed Dumbia wamekataa kujiunga na Singida Black Stars, wakidai kwamba kama Yanga hawataki kuwatumia basi wavunje mkataba, wapewe chao waondoke. Lakini tetesi nyingine ni kwamba klabu ya Mbeya City kutoka jijini Mbeya imeulizia uwezekano wa kumpata winga machachali wa klabu ya Yanga Celestine Ekua maarufu kama Dudu Washa kwa mkopo wa muda mfupi, kwa maana ya miezi 6 mpaka mwishoni mwa msimu. Bana, Mbeya City wamefanya hivyo baada ya kujua ukweli kwamba Yanga ina mpango wa kumtoa Ekua kwa mkopo katika dirisha dogo la usajili. Kama mazungumzo yatakwenda sawa, basi Yanga itakuwa na maridhiano na mchezaji huyo na atakipiga Mbeya City baada ya dirisha dogo la usajili. Nyota huyo wa zamani wa ASEC Mimosa amekuwa hana wakati mzuri katika kikosi cha Yanga, licha ya kuwa amekuwa akipata nafasi. Tayari amefunga bao moja msimu huu, wananchi wanataka kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo iko ndani ya klabu ya Yanga kwenye swala hili la usajili kwa maana ya dirisha dogo. Kwa hiyo tunasubiria kuona tu nini ambacho kitatokea, na kadri ambapo tutapokea taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga juu ya tetesi hizi ama taarifa hizi kuhusiana na usajili na baadhi ya nyota ambao wanaondoka, basi tutakujuza. Kama ambavyo tayari Dennis Nkane the Wonder Kids tayari ameshakwisha kujiunga na klabu ya TRA United kwa mkopo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao tayari hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Wapo wengine ambao wanazungumzwa, lakini bado Yanga hawajathibitisha wala hatujaona taarifa yoyote ya timu nyingine kuthibitisha kwamba wamemchukua mchezaji mwingine wa klabu ya Yanga tofauti na Dennis Nkane. Kwa hiyo tutaendelea kukujuza tetesi, lakini pia tutaendelea kukujuza sajili ambazo zimekamilika, si tu ndani ya klabu ya Yanga, hata kwenye vilabu vingine. Azam, Singida Black Stars, Wekundu wa Msimbazi, Simba nao pia wameendelea kuhusishwa na tetesi mbalimbali. Nao